Naitwa ndugu Shadra Kashija, mkazi wa kijiji cha na kitongoji cha Kimaniwe Ntemi, kata ya Bugogwa, Ilemela, Mwanza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na umri wa miaka 87. Shamba hili linaloleta matatizo nilipata mwaka 66, wakati naanza kujitegemea. Niliomba kwa mwanangwa, baada ya kuwa hame hilo liko wazi. Wakati huo hakukuwa na maandishi ya kupewa baada ya kupewa maeneo. Nilipewa hame zima, ilikuwa na majaruba manne na mashamba mawili, ya moja la huko juu, lingine huku chini. Kwa hiyo nikaendelea kuyatumia mpaka mwaka 74, operation kijiji. Operation kijiji imekuja, tukaambiwa kwamba hakuna mwenye shamba kuanzia sasa. Hakuna mwenye shamba kuanzia sasa. Tukapangwa kwenye mashamba ya wenzetu kule walikoamua kwamba kijiji kitakuwa. Baada ya kumaliza mipango ya kupangwa kijiji, tukaanza kugawiwa mashamba tena upya. Ile shamba la kwenye mwinuko la kwangu likawa limepasuliwa vipande vitatu. Kingine akapewa mtu mwingine anaitwa Kasoka Miekero. Kingine akapewa huyu Madaraka Kitemi. Cha tatu kikabaki kwangu. Lile shamba la kwenye mteremko huko likabaki kwangu lote, na majaruba nikapewa, na maandishi yanajieleza vile nilivyopewa na kijiji. Na kijana wangu akajitokeza kwenda kujenga pale juu. Akajenga pale, akapanda miti ya michongoma na mipera na miboyo. Baadaye akaona hama ende kwenye biashara sehemu zingine, akapaacha wazi. Sasa baadaye akajitokeza mtu tena kwenda kupalima pale nilimolima kupanda mahindi yake nilimolima mimi mwaka 97. Mwaka 97, baada ya kumweleza hakueleweka, ikabidi nimpeleke mahakamani mwaka 97 huo. Nikapata ule ushindi, shamba likaendelea kuwa langu. Kitambulisho chake kipo hapa cha mahakama ya mwanzo Sangabuye. Nimeendelea kukaa, ndipo akaomba huyu Makoya alikuwa na shida ya mifugo yake. Nikampatia ile eka moja ndani ya eneo hilo na eka tatu. Kwa hiyo aliendelea naye kupamiliki pale, na mimi niko chini yake, naendelea tunalima wote, yeye juu mimi huku chini. 2014 kama sikosei, amekuja Charles Nkurura akidai kujenga manani makaburi ambayo yamo kwenye shamba, yamo makaburi mawili. Akajengea simenti yale makaburi yale mawili. Baada ya pale akaanza kumshtaki huyu ndugu Makoye niliyomuuzia kale ka eneo ka eka moja, kumpeleka kule nani kwenye mwenyekiti wa mtaa wa kitongoji. Akakataa kwa sababu hamtambui na hana kitambulisho chochote. Mlalamikaji huyo akaenda kwenye baraza la kata, wakamkubalia, akaendelea kumshtaki ndugu Makoye. Mimi nimekwenda kutoa ushahidi kwenye baraza la kata na kitambulisho changu cha mahakama ya mwanzo na kile cha kijiji. Wakasema wewe sio Makoye, anayeshitakiwa ni Makoye, sio wewe, havimuhusu.
Asi mimi nikajinyamazia, matokeo yake makoya yakashindwa. Basi huyu Nkurura nani Charles akaanza kutafuta mbinu za kunitafuta mimi anishtaki, hazipati sawa sawa. Baadaye ndio amekuja tena kumshtaki Makoya apomoe pale kwa maandishi anayo anafikiri Makoya mwenyewe. Mimi sina hapa, apomoe nyumba yake. Makoya akaenda kwenye mahakama ya wilaya, aka wakaona kwamba tena hakuna kigezo kile cha kumshitaki sawa sawa Makoya. Wakaomba na waje wanani wasuluhishwe. Wafanye usuluhishi wao wawili. Wakasuluhishana pale. Wakaekeana mipaka wao wenyewe wawili mbali na baraza la kata lililoweka mipaka. Baadaye mimi nikaja nikapata barua ya kushitakiwa sasa. Tumeunganishwa na Makoya, inatoka baraza la wilaya la ardhi. Sasa mimi pale tulijibu kwa pamoja yale malalamiko yake, tukapeleka. Siku ya kwenda kwenye mkutano nani baraza hatukuitwa, ikawa nani faili yetu halipo tena. Kwa hiyo tukakosa mwelekeo, tukarudi. Mimi nikaona kwamba labda niweke zuio ili apatikane mtu mwenye shamba. Nikaweka zuio kutoka kwenye baraza la kata la Ugogwa. Nikatumika mwaka mzima, sikupata mtu wa kuweza kuuliza ile nani kuingia kwenye shamba. Kipo tena nikaomba nifungue ile zuio. Nikakubalika, nikaandikiwa maandishi yapo hapa. Nilipomaliza kufungua zuio hilo, nikaenda nikaomba kupima lile nani shamba. Nikaomba kijiji nani mtaa mpaka nani mpaka ile wilayani, wilaya yetu ya nani ya Ilemela halmashauri. Nikaja nikapimiwa lile eneo, nimepimiwa eneo amemaliza. Nikaona kwamba hii nani haitoshi sasa, ule nani barua aliyo tutafuta tafuta hii bado anataka malalamiko anayo. Nikaenda kwenye kata nikafungua mashtaka, nikamfungulia huyu Makoya, maana yeye ndiye yuko karibu na shamba. Nikajiuliza kwa nini yeye wamepatana na huyu bwana wakiwa wawili kuwekeana mipaka mbali ya halmashauri ya kata ya baraza kujumuika pale. Nikaona wako pamoja, ndio nikafungua jalada kule mahakamani kwenye baraza. Baraza likamwita, akaonekana yule Makoya, yule Charles ajulikani yuko wapi. Nimemtafuta nikaenda kule nani wale wanaotafutaka watu wilayani kule mpaka mkoani, wakamtafuta mwezi mzima hawampati. Wakaja wakaniandikia ile barua ya kwamba hawakumpata. Nikaenda kule katani, akasimama yule Makoya. Baada ya kusimama Makoya, nikapata ule ushindi wa pale, nikaona kwamba hautoshi. Nikaomba namba 4 ya fomu, nikapewa ile namba 4, nikajaza, nikaapili kwenye baraza la wilaya. Tukaanza kumtafuta tena yule bwana Charles, akapatikana. Sasa alipopatikana nikamfungulia ile nani ile jalada, amepatikana. Tumeanza kwenda, tuna safari 3 tunakwenda kule kwenye baraza la wilaya. Sasa kule akaomba kwamba advocate wake hayupo, kwa hiyo akaomba muda uongezwe. Tukaambiwa tarehe 1 mwezi wa 3 2023. Tarehe 28 nikaona gari kwenye shamba. Nikaenda nikatuma mtu kupata taarifa, ikawa kwamba bikoni zangu zinang'olewa,
Alafu yule Charles amekuja na bikoni zingine, anang'oa anaweka za kwake. Hiyo nikaona ni kesi nyingine ya jinai. Kama ningelikwenda kule tutauana, nikaacha. Kuanzia saa 4:30 iliendelea mpaka kwenye saa 10:20 za jioni. Nikaona gari inaondoka, inapaki kila kitu, inaondoka, inakwenda. Basi walipoondoka nikafanya uchunguzi pale, bikoni zingine walizichukua wakaenda nazo, zingine wakaziacha. Kwa hiyo zimo zimechakaa kule kwenye shamba mpaka sasa hivi. Sasa sikuelewa ni kitu gani kilichomfanya huyu aondoke kwa nia nzuri kwenda kufanya bikoni zao. Kung'oa hizo bikoni na kuweka bikoni zingine kwa idhini ya nani bila mimi taarifa? Maana kama ingelikuwa labda bikoni zangu zilikuwa na makosa, si wangelinijulisha mimi kwanza kwamba wewe ulipima kimakosa, kwa hiyo mwenye shamba ni huyu hapa.